Na wagonjwa 10 wa figo waliokuwa wakipokea matibabu ya kusafishwa figo katika hospitali ya rufaa ya King Fahad kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, wametumwa katika hospitali zilizoko nje ya kaunti ya Lamu baada ya mashine za kusafisha figo ya hospitali hiyo kufeli. Rahma Rashid na taarifa hiyo. Ni chini ya masaa 24 wagonjwa wa figo katika kaunti ya Lamu wamekosa huduma za kusafishwa figo baada ya mashine ambazo zinawasafisha figo kufeli, hali ambayo imewapa hofu kubwa wale wagonjwa ambao wanatumia mashine hizi, ama mashine hizi zinawasaidia kusafisha damu, kusafisha mikojo, kadhalika kusafisha vibofu vya mikojo. Na kwa mengi zaidi tuza tu kuungana nao baadhi ya wale wagonjwa wa figo kutuelezea hali hii imewathiri vipi. Matatizo yanaongezeka kila leo, na kila tukilalamika wao watahawa K, yani hawatujali. Hii ni tatizo kubwa sana. Mpaka dakika hii tunaambiwa au tumepewa barua twende Mombasa. Sisi ni wagonjwa, hatuna kazi. Sisi ni wagonjwa, hatuna pa kushukia Mombasa. Ni wageni Mombasa sisi. Je, tutakwenda Mombasa, tutashukia wapi? Kwa hivyo sisi watu wa dialysis sahi, siku tukikosa matibabu ya nene ya dialysis, huwa tunahofia maisha. Mfano kama mimi, ni mtu sahi, ni kinywa maji, sikojowi, mashini, nini figo zangu zimefeli kabisa, hazina usaidizi wote ambazo kwamba. Sasa zile kazi ambazo zinafanywa na figo, zinafanywa na mashini. Ninapokosa mashini, ni kwamba tayari maji yanakaa mwilini, naanza kufura mwili, naanza kusikia pumzi zinaziba, na hatari sumu zinakuja juu zaidi, anything ina jambo lolote laweza kutokea. Naomba county government ishughulikie sana juu ya matibabu. Manake matibabu yako Kenya ya county. Na hizo mashini wengi anarekebisha lika sawa sawa, ili kwamba watu wapate matibabu hapa bila kusafiri. Kwa hivi sasa, kwa sababu ya mashini kuleta matatizo, wote wametumwa nyumbani, na ni maradhi ambayo ni thakili sana, kwa sababu baadhi yao hawawezi kukojoa mpaka kwenye zile mashini. Kwa hivyo hivi sasa wako nyumbani, hawawezi kusafiri, kwa sababu kituo cha karibu cha wao kupata matibabu hivi sasa ni kwenda Jenerali. Na ni kama tulivyoweza kusikia kauli za wagonjwa hawa wa figo, kwani baadhi yao kufikia sasa wamekosa kula, wamekosa kunywa maji, wakihofia kiwango cha sumu kupanda mwilini, kizingatiwa ni mashini za kusafisha figo ambazo wamekuwa kizitumia kwa muda mrefu ili kutoa sumu mwilini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.